ile sasa mimi nafika pale. Nikapata sasa mimi naangalia huyu ana mita mpaje. Kuno. Hadi mimi nikwambia mimi nasema huyu mama ni pikaka ya makali. Unaitika isidiri anaye atakuna yake. Sasa. Hapana kuni. Wewe punguza ya mimi, mimi nitapunguza ya nguvu. Peti huyu ya makali usitika. Peti. Chegaye leo, peti ni moto moya hii. Para que fame no vile o ege. Patrão! Onde é que tem bem a ver, Leo? É, Misha, quando eu tenho bem a ver. É, eu não confio em você, é? Bura fique com o bairro. É? Tu só não anda com essa chita, o que é que passa? Quanto é que você quer? Quanto é que você quer? Quanto é que você quer? Hã? Acha usa tá muito gato. Unona bantu a mingi wana kufa pisa ni kushinda kuyo. Wewe tutakwekea pazo kuna nini wewe? Pole ni kwa mimi. Aya uza hata moto ga. Tutakwekea pazo nani? Unona bantu ba leo bana kufa kushinda kuyo. Government yetu nasema hivi. Tuache mamamba kufanya mna kunya mpombe yetu tunakunyaga tunachiana mave. Aya tuache na mamamba sasa tushaikala tushakungana ungana. Basho kataza vitu vya bla pisa ni wikala emetre. Sike bisho kala pana emetre ni mbaya. Hapana emetre ni mbaya unapaswa chofa kule tunenesha na wewe emetre. Kuna kwale malaria bwana nasema corona, coronavirus. Ile malaria ifo kuyevite coach. Hapa sasa pa kusemura na mtu unakuwa na cash ne. Hapa sana sasa unakuwa kunywa mpombe yako, mwanzo ukakuachiana, kuachiana mavele malaria unaenda mkuachiana kubambara kwa mikono. Ifo kuanza kuivite vyote vile. Njoo ile nona nanze tembele una kavere kangu, juu ya protection yangu. Unatembea na tembea na tembea unafika kwa sababu unafanya nini? Unanama mikono kwa mikono panda 30 seconds bule. Coronavirus isha kuravage mondi mzima. Hapa sasa nishikwa nje kuliombea na kulichunga shibenye papa. Kama tunapusa tusaya tuna na metri. Tunaweza kuweka hata hivi mkono shini ya metri. Huku mtu ulifunda masomo wanasema e metri unaweza kuipima hata na paa moya, usasa tunaipima na mkono. Ni vya kweli. Unaweza kuwa unikalaka na kitu. Unikalaka tu shanti. Mimi nitakuna mali.